Nashukuru Mungu kwa neema kubwa ambayo ametujalia hasa kuwa katika kanisa la JCC hapa Rongai Eagles Sapo. Hii ni neema kubwa na nina moyo wa shukrani kwa kuwa na mtumishi wa Mungu. Wakati wowote ambapo Mkristo Mungu vile amemwondeni awe katika fellowship. Wakati tuko katika usirika, Mungu hufanya kazi na utufanyia kazi sana. Kwa hatua yangu ya kuwa pastor, nimepata challenge chache. Hasa hapo awali kabla ni join JCC hapa Rongai, tulikuwa tunahudumu kando. Mimi na mke wangu alikuwa anahudumu kando na mimi kando. Lakini sasa tumekuwa katika usirika mmoja na experience kazi kubwa sana ya Mungu. Kwa muda wa mwaka mmoja kuna mambo kadhaa nimeona Mungu akitufanyia, mambo makubwa ambapo hapo awali yalikuwa hayaendi vizuri, maana tulikuwa hatuko katika moyo mmoja. Lakini kama familia wakati tumekuwa katika moyo mmoja na pia tukawa katika moyo mmoja katika kuhudumu na kusafu Mungu ametubariki sana kwa njia kubwa. Kwa kipindi ambacho nimekuwa pia nikifanya kazi ya kawaida na nimekuwa kwa challenges hapa na pale, lakini tangu niingie kwa kanisa la JCC na kuwa chini ya mtumishi wa Mungu Apostle Peter Marabu, nimeshukuru sana kwa maana nimeona Mungu akitufanyia kazi kubwa. Experience kazi kubwa kabisa sana ya Mungu. Na kwa wakati huu tuna experience anniversary ya miaka 10. Hii si jambo ndogo, hii ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo la kutia moyo, maana kuna kazi kubwa sana. Tunafaa wakati wa sasa kati yetu ya wachungaji na wasirika kuwa na moyo sasa wa kwenda kuleta mafuno kwa wingi. Nataka tuelewe hivi, sisi ni kondoo. Kuna tofauti ya kondoo na mbuzi. Kondoo upokea kuelekezwa sana, lakini mbuzi si rahisi wapokee kuelekezwa. Lakini katika kanisa sisi ni kondoo. Kama vile Biblia inasema sisi ni kondoo. Kondoo upokea kuelekezwa. So tukipokea moyo wa kondoo tunaweza kuelekezwa kwa wepesi. Na wakati tunakubali kuelekezwa, mambo makubwa Mungu anafanya kazi. Maana Mungu huanza juu akitiririsha. Watumishi wa Mungu ama huduma na kanisa ni kama vile tangi ya maji lile liko juu na linanywesha nyumba zote maji. So kama pipe itaondolewa moja, kwa hivyo hilo tangi ndogo alitapata maji. Nasi wasirika na watumishi ambao tuko chini ya mtumishi wa Mungu tuko hivyo. Tunapokubali ile mtiririko, ile tangi yetu, kama hatujakuwa disconnected, tunaweza kupata mtiririko wa maji na tunaweza experience kazi kubwa ya Mungu. Shinda iliyoko ni kwamba kuna wakati tunaingiwa na moyo wa kuwa disconnected. Tunakuwa na different art from the art of the church, from the art of the servant of God. Na ujue siku sote Mungu unena kwa mtumishi wa Mungu. Tukichukua mfano na kitabu cha Samuel wa kwanza. Wakati Samuel alikuwa analelewa na Eli, wakati sauti ya Mungu ilikuja kwa Samuel, ijapokuwa Samuel alikuwa tangu utotoni yeye ako kwa nyumba ya Mungu, lakini hakujua sauti ya Mungu inaongeaje. Lakini aliyejua sauti ya Mungu ni Eli. Na akaitwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndiye akamuuliza, akienda kwa Samuel anamuuliza, "Ni nini unaniita?" Akamwambia, "Hapana, enda ulale." Lakini raundi ya tatu akamwambia, "Hapana." Akajua ni Mungu anamuita. So kama Samuel akuwa na mtumishi wa Mungu, Mungu angeweza kumuongeleza wala angeweza kujua ama experience sauti ya Mungu. So nasi waunduma wale tuko chini ya mtumishi wa Mungu tunafaa kuwa connected na kuwa na flow ya moyo mmoja. Hii ndio point yangu nzuri sana, hasa wakati huu tumefikia mwaka wa 10 wa anniversary yetu. Tuko na deacons, tuko na wachungaji ambao wako chini, tuko na watumishi mbalimbali katika idara mbalimbali. Sote tunahitaji kuwa na moyo mmoja. Tuunganishe moyo wetu na moyo wa mtumishi wa Mungu na experience kazi kubwa sana ya Mungu. Maana Mungu ukaa katikati ya watakatifu wake. Asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe kila mmoja. Amen. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake kubwa ambaye ametujalia katika hii safari ya imani. Mimi nimeona Mungu katika maisha yetu
kwa sababu kuna mambo mengi tulitamani Mungu aweze kututimizia katika safari ya maisha kama watumishi. Kwa sababu kama vile mnavyojua, unapoingia katika huduma ama katika mwito wa utumishi, kuna kuanga na kitu kinaitwa kupita katika nyika ama kupita katika jangwa. So unapoitwa unapitishwa mambo mengi. So katika safari ya wachungaji kuna mambo ambayo mtu anapitia, na mengine inakuwa hata ujielewi na uelewi kwa nini unapopitia mambo haya. Lakini kuna kitu nimejifundisha, inafikanga wakati wa kutoka katika nyika. Na mimi ndio niko hapa nikishukuru Mungu sana kwa sababu ya kutuunganisha pamoja na familia yangu katika madhabahu haya ya Jesus Celebration Center ama JCC Ongata Rongai. Kwa sababu sisi tulikuwa watu ambao tulikuwa tunaelewa ni nini Mungu anataka na maisha yetu. Lakini tumekuja kuelewa ya kwamba wakati huo wote tumepitishwa katika jangwa. But from the time tulikuja katika madhabahu haya, tumeona Mungu akitulejeshea. Kama vile tunavyojua ya kwamba ile neema iko hapa ni neema ya urejesho. Tunarejeshewa hatima zetu na pia tunarecover our dignities. So sisi tuko hapa kama washuhuda ambao tumerejeshewa mambo mengi. Hasa jambo la kwanza, tumerejeshewa umoja wa familia. Kuna mambo nilikuwa ninaomba kama mama nikishindwa yatafanyika namna gani? Kwa sababu nilikuwa ninaona kama hakuna siku itafika kama vile mchungaji amesema tuundumu katika madhabahu moja. But from the time tulikuja katika madhabahu haya haijachukua muda mrefu. Sasa ndio tarehe 31 ndio tunamaliza mwaka mmoja na miezi mitatu. Kwa sababu niliingia mahali hapa tukiwa 31st ya December 2023. Na sasa tumemaliza mwaka mmoja na miezi mitatu. Lakini tumeona Mungu akitenda mambo makubwa kupitia madhabahu haya. Na ndio mimi ninachukua nafasi hii kama mama, kama mke, kuwakaribisha katika madhabahu haya. Na niwaambie ya kwamba hii madhabahu ya JCC Ongata Rongai iko na neema tofauti. Mimi ni mshuhuda hasa hiyo maneema ya kurejeshewa. Kwa sababu mimi sasa tunahudumu kwa madhabahu haya na mume wangu pamoja na watoto wangu wote, na hiyo ndio ilikuwa maombi yangu na ndio ilikuwa ndoto yangu. So kuna neema ambayo imeturejeshea hiyo umoja, hiyo upendo wa familia. So wale wote wako kule nje nawaambia karibuni JCC Ongata Rongai. Usikae pale ukiwa umechanganyikiwa. Toka katika hali ya kuchanganyikiwa kuja mahali hapa na utaweza kupewa mwelekeo na watumishi wa Mungu, na hakika ile mwelekeo utakaopewa utakaouzingatia utaweza kufika pale mahali ambapo Mungu anataka ufike. Sisi wakati tulikuja mahali hapa tulikutana na watumishi wa Mungu, Apostle Peter Mwarabu pamoja na Mama Pauline, na nakumbuka siku moja Apostle akituambia patieni Mungu tu mwaka mmoja na mtaona yale mambo ambayo Mungu atawatendea. Na hakika tuko hapa siku ya leo tukiwa na ushuhuda kushuhudia yale Mungu ametutendea katika maisha yetu. Hasa kazi ya mume wangu alikaa miaka 3 bila kazi. Na tulikuwa tunaomba, lakini hakuna kitu kilikuwa kinafanyika. Lakini wakati tuliingia katika madhabahu haya kwa sababu ya hii neema na hii upako ambao unafanya kazi mahali hapa. Sasa hii niko na ushuhuda nikisema kwamba mume wangu wako kazi. So nataka kuambia nini siku ya leo? Wale ambao wako kule, njooni mahali hapa. Na hakika mtaweza kukutana na Mungu. Na nikiwaambia jambo lingine, saa hii tunasherehekea miaka 10 mahali hapa, kutoka tuanze kanisa hili mahali hapa Ongata Rongai. So tuko na sherehe yetu ya miaka 10, tunaisherehekea tarehe 6 ambayo ni Jumapili nao kuja huu mwezi wa 4. Kuja, karibu uwe mgeni wetu. Hata uwe experience ile neema ambayo inafanya kazi mahali hapa, na hakika ninajua kwamba Mungu wetu ataweza kukubariki na ataweza kukuonekania. Nikimalizia nataka kuambia mimi niliombea sana harusi tushikanishwe katika kanisa, ndio tuweze kutembea pamoja kama familia tukiwa tumezingatia yale mambo ambayo inayostahili katika ndoa. Sasa hii mimi niko hapa tuko na harusi tarehe 20 mwezi wa 4. Karibu sana kwa harusi yetu pia, na Mungu wetu atakubariki. Asanteni sana na wapenda. Nikigusia hilo jambo la harusi ni kwamba nitakoti neno katika kitabu cha Matthew 22 verse 4. Inasema everything is ready, everything is prepared. Kwa wakati nilipeleka mahali ya mke wangu ni miaka 7 iliyopita. Japokuwa tuliona kitambo na tulihisi ila kwa mwaka wa 2018 na tukapewa harusi, tukaambiwa endeni sasa mfanye harusi. Ila kwa muda huo wote sikuweza kuifanya. Kwa hivyo kuna wakati kuna sehemu utakuwa
uwe umelimitiwa. So nashukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa ajili ya neema kubwa. Maana kwa muda mfupi ambao siku ile tulikuwa hapa katika Januari ya mwaka uliopita, kile kitu nilipata hapa cha kwanza ni umoja wa familia. Maana tulikuwa na sherehe ya couples. Tulikuwa na couples meeting. Na hilo jambo linifutia moyo wangu. Na sasa saa hii tunapoenda mwezi wa 4 down the line 1 year sasa, hiyo tunaenda nami naenda kufanya harusi. Hii ni jambo nzuri. Maana tunapofanya hii agano, kwanza kama mchungaji, wakati umefanya harusi, kuna agano. Hiyo pete inawekwa kwa kidole, huwa ni agano kati yetu na Mungu, na Mungu hufuatilia sana agano. So ndoa iko na agano yake, na kuna mambo ambayo ufanyika wakati mko katika ile agano ya pamoja. Na pia vile wakati mnalipa mahari, kuna ile agano uingia. Ila sasa hii agano ya pete inapoingia kwa kidole na kuingia katika makubaliano, kuna jambo Mungu hufanya la kitofauti. Kwa hivyo nitawakaribisha sana kwa harusi yetu ambao tuko nao tarehe 20, siku ya kufufuka kwake Yesu Kristo. So maisha yetu pia yanafufuka. Na wewe pia rafiki yetu na mpendwa sister na wandugu na wandanda, tunawakaribisha usangilie pamoja nasi, ufurahie pamoja nasi. Tukifurahia kufufuka kwake Yesu Kristo, pia tunafurahia kufufuka kwa maisha yetu na kwa ndoa zetu na kwa huduma zetu na kwa kila chochote ambacho kilikuwa kimekufa katika maisha yetu. So nina moyo wa shukrani sana, na napokea yote haya si kwa jambo la kawaida, nina moyo wa shukrani na nasema asante.